Wena mtoto mto hii akaponea hizo maajabu. So anyway, kuna stories za maajabu maajabu nimesoma hapo online. Mimi ile kitu nitambia Nyaboke, the pain of losing mtoto wa 19. Unajua huyu ni mtu usha bond naye. Ni watu kulea mtoto afike 19 sio rahisi. Hakuna mtu pia anaweza chukia mtoi wake. Hello guys, it's your girl Patience Saitas. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so you don't miss any time I post a new video. You know I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to like and leave a comment in the comment section. I just buy cooking pot. Nikimaliza nazo, nitapatia tine. I'll buy cooking pot. When I finish my stay, napatia tine tu. Umeni miss? Sini kwa hapa? Alafu dasta za kupanguza hizi vitu, my friend. Maina. Nitanunua. Nitabai. Tunataka kupika sausage. We need to cook some sausages. I think kuna toka maji moto hapa. Kwa tap. Maji warm. Chine edu kazi ipo. Kazi ipo, my friend. Ewe. I think ile kato niweke ya kuweka takataka. Hapa kuna light. Hapa kuna light. Sasa kuna light ingine hapa. Ya kubembeleza. Aya, sasa we want to cook. Lakini sugiria. Sugiria is sugiria ring, eh?
What is the sugaria? Kuni ni woka iki pinini. Aya, tulete ngoma, ngoma waki. Niko. Sausages, please. Clean as usual. Yeah. Very clean. Ulihama, eh? Nilihamia Kenya. Nilihamia Kenya. Good morning. I love you too. You nikendeleza sasa ya nini? Hapo wanachoma gina. Wanachoma nini hapo? We are in Africa. Ni machine inalia hivyo. Imagine nalia ni kama wanachomelea. Ni machine. Mimi nafikiri wanachomelea. The machine is crying. My ear tien. It is high time. I know my country. Machine ndi nalia hivu. Nakuwa nafikiri ni wale watu wa kuchomelea huko inje. Aki wacha nifunge mlango. Kumbe ni machine. Hajika silent. Hakuna silent. China machine. Mafuta bado. Si mafu. Imekua. Imekua. Sara! 1 minute. Nakuja. Thank you.
Raundini mesota sijaishi kwa hoteli. Raundini naishi kwa Airbnb. Raundi. Pesa onge. Pesa utire. Mafuta imeboilia. Hata nitaizima kuzwe. Itanichoma. Chine, dusani ziko wapi hapa? Where is the sun? Sun ziko wapi hapa? Chine, duwa kukwa hii live ama yuko? Ama tukutuna sani mbili hizi nitusha tumia. Hakuna sani hapa. Sana ongeka. Onge. Kwa hivyo safari ni kununua. Hey, Chris. I tell you my friend, Maina. It's not going to be easy here. Sufuria ndio hizi. We. Hakuna sahani. Kuna tu sahani mbili. So I have to clean one to be on the safe side. Side ya sink. Hakuna. Hakuna. Hapo juu. Hapa. Hapa juu. Hapa kuna sahani moja tu. Juu ina mama moja. Only one. Ni moja tu. But the apartment is good. Ni tu usafi ndio. Haiko updated. Usafi ndio hakuna. The apartment is very nice. Security, kila kitu iko poa. Hapo kwa usafi tu ndio kuna tatizo. Which I will do. Nita maintain tu usafi kivyangu. Mpaka nitoke. Side gun. We. Sizi wambio madini naishi. I'm not generous anymore with the information kama kitambo. After realizing that I want, kuna watu, who, there are people who want me dead. Siku hizi siko free na information. Kama kitambo. Kitambo things were good. We were friends. Tulikuwa tunachekeana. Nilikuwa nawapigia stories zingine za ajabu ajabu. Hiyo yote mlimaliza. Na mtu anahitaji Airbnb, enda online. Or contact Chinedu. Chinedu will help you. Ukilipa Chinedu, Chinedu atakusaidia. Chinedu will help you. Chinedu is a very good lady. Ukimboost atakusaidia. Ngoma. Ah, unataka ngoma? Ngoma uwake. Wait. Ngoma uwake. Mutap-tap screen, watu 2000. Mutap-tap screen.
Mnataka ngoma gani? Ulihama. Nilifukuzwa jamani. Nilifukuzwa jamani. Sipendi ubina. The guy is too arrogant, so ngoma yake pia siwezi piga. Na mkimwona mumwambie simpendi. By the way, kuna news niliona nikiwa Ushago ati Nyaboke has lost her daughter. Mnacheka? Mnacheka nini? Sahani ikose ukweli, manutema. Sahani ikose ukweli. Hiyo pia ni nyimbo. Ai, hakuna nyimbo kama hiyo. Sikizeni. I came across akina fakukota hizi ya ibrosa. Akina kadusha ako. Yao. Anyway. Nilisikia news ati Nyaboke lost her daughter. Her 19-year-old girl. And mimi kama mama ya mtoto wa 19, we need to have a conversation with women out here. Unajua, mimi nimelelewa, my dad was very strict. And my dad harassed me so much at my teenage age. My dad harassed me so much because mnajua hiyo age, mtoto akishaye test 2 kunyandwana 19. When a 19-year-old discovers the opposite, nini, mnyandwano, huyo ni mtu uwezi kumcontrol na uwezi mwambia. Because ukimwambianga, atakuona kama enemy. So mimi, nikiona vile nili grow, mimi I was a very disciplined child. Mimi nimesoma boarding. Nimesoma boarding maisha yangu yote. Nimesoma boarding maisha yangu yote, alafu kujeni hapa tupike. Aki, sitaki kuzumi sufuria. Hii sufuria inaharibu the apartment. The apartment is very beautiful. But if you zoom the sufuria, inaharibu apartment yote. Inaharibu apartment yote. Tulenge hiyo story. Na hapana, mi naongea story yangu. Naongea vile nili grow at hiyo 19. The things mimi I yani nili test hiyo kitu at that age. And you know what? I tell you Maina, hakuna kitu tamu hii dunia kama hiyo first experience, hiyo first discovery. Unanyanduliwa mtoto soft, mtoto hakuna kitu mzuri kama mtoto ya 1918. Awe kijana, awe msichana, amediscover the fruit of Eden. Just the same way Adam and Eve wali discover apple. Ni kama hiyo. Hakuna kitu. Mpaka unaimba mama yako, unaambia mama asante kwa kunizaa. Hiyo experience ya kwanza.
I swear. So, at that age, mimi nilidiscover the fruit of Adam and Eve, and I was eating. Naenda nakula nikirudi ni nyaunyo. Boom! Boom! Yani mimi nilikuwa naenda kukula hiyo kitu hata na mkono imefura. Hakuna kitu tamu. At 19, you cannot tame a teenager. Na ndiyo mimi. Mimi sijuangi Robin uenda. Robin utokanga Friday na muona Monday. Na Monday akirudi ni mgonjwa, habanduki kwa bed. Sasa sijui yeye uchukua shift ya 3 days anapote. Mtoto akirudi, mtoto ni sijui ni usi, sijui ni ugonjwa ama ni 3 night shift. Ndiyo hiyo umalizie hiyo mande. Lakini kulingana na vile mimi nililelewa, mimi siulizangi umetoka wapi, ulifanya nini. Hizo ndiyo vitu huwa zinafanya teenagers wanakuwa aggressive. Unajua a teenager wa 19 hata anaweza kukuua kama we ni mzazi ukianza kumuuliza maswali za upuzi. Umetoka wapi? Umefanya nini? Kwa nini? Kuja hapa? And my friend, if you want to survive that battle, ni una press ignore button. Vile mimi nimepress ya my first born, mimi nimepress ignore. Na checking, I just check, are you alive? Hello? Uko salama? Ananiambia I'm good. Myra. Hey, Myra, umefika level 40. Hey, watu wako na pesa hapa nje. Congrats. Good morning. Umefika level 40. Hey, chineke. Anyway, guys, wacha tufunzane. Hata wazazi wako Kenya, if you are a Kenyan parent, unaonanga ni right yako kukontrol mtoi wako. Mimi nimelelewa hiyo style ya mzazi anafikiri ako na right kukuambia vile utafanya. Ukienda urudi ni wow. Come here, Ria. You are not building that child. You are destroying that child. Mimi nilikuanga nikiingia kwa malango, babangu mpaka alinunua rungu ya Masai. Alikuwa saa zingine anajificha hivi nyuma ya mlango. Nikiingia niyo meanelishi natoka mpi. Aki mimi nimeteseka. Watu wa sivo, watu wa civil servant Dandora, you can say this story. Saa hizo nilikutana na mbabas ameninyandua the whole night, ananirudisha home. Na wababa nangi walikuwa natolewa mbio mbaba na kuwa confused. Watu wa sivo, mnajua hizi story. Mimi, that is how I ran away from home. Cause the war was too much. Mnyandu wanu was sweet. So it was either I am a disciplined child, I stay with my father and respect what he wants, or I follow the mnyandu wanu. And following the mnyandu wanu meant I have to vacate. I have to leave home. So I left home at a very young age and I resorted to Koinange. Juu mimi huo ya kila siku unaonua wo, ria, singezana. So guys, I think kama yourself, you have gone through that shit. Kuna vile utatreat watoi wako. Awa matineja, kuna vile utawatreat. If you went through that war, iyo ya kupigwa, umetoka tu mnyanduano yako vizuri na umeheshimu mzazi, umeenda kutembelea boyfriend, umerudi huko, ai mbaba tena anakuletea kisirani, mnataka ngaje wazazi? You cannot tame a teenager mwenye asha discover kukulana na kukulwa, both young men and young women. Na hapo ndio watu kosana sana. Hapo ndio kukosana uanzia between mzazi na mtoto.
So, ninapika. Mimi napiga story yangu. Sipigi story ya mtu. Na nitaongezea zile nilisoma online. Na sitaki mtu, me, according to the things I have read online. If you want your teenager akupende, mpatie tu freedom yake. Hata kama ni demu. Wacha huyo mtoto aende atafute kaswende, atafute ukimi, atafute mimba, atafute takataka yote. She or he will learn through ile kitu watapata. Let them go through that shit. Juu ukiwaambia hawaelewi. Watashindana na wewe. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Yes, we protect our children because uko nje kuna mafisi. Imagine mtoi wako analala na baba wa 60 na ni teenager, amemnunulia iPhone, anamwendesha na Prado. Akirudi hapa home, umemweka na tumboga, na tumaugali, umemweka, piga dasta, osha vyombo. Hizo ndiyo vitu matine jasa wapedagi. Wanataka kutembea na iPhone 30, wapande Prado, wapige mastori za Dubai. Watoto wa siku hizi, yani ni maninja. If you want to survive with these kids, let them go through that thing. Wewe kazi yako ni umpigie simu muulize, uko sawa? Uko sawa mami? Uliamka vizuri? Alhamdulillah. That's it. Unataka kujiaka kwa hii enzi ya majenzi, watakupiga. Kwanza kuna wale watakutandika. Kwanza kuna wale mpaka huwa wanaua wazazi. Wanaleta house party. Hizi vitu zinafanyika uzunguni sana sana. Wanatengeneza house party, anaambia mabeste wake, tuko rada ya mama na baba. Kunyweni fobe, mkishaingia poa, tunaenda kuwafungia mahali, tuwatandike alafu tuwaue. By the way, ina happen sana abroad. Ina happen sana abroad. Teenagers kuwa wazazi, ina happen sana abroad. So, kabla ufike na teenager wako, jua hizi rules ndogo ndogo, usiende, usifanye, kaa chini, zunguka, ruka, fanya nini. This is an era where these kids, they just need their space. Sahi kuna telephone, kuna simu, mtu anaweza tu kugoogle, aone anything. Na ataki kuishi hiyo maisha, ataki kufanya nini. Guys, hawa watoto wetu ni tuwaombe tu. You just pray for them, that's it. Ni kutriki, ni kunoma. Na mimi, kama mama ya teenager, I swear, tangu Robi naanze kunyandua na huko inje, sijawahi kuwa na friction na ye. Of course, I know. When your son starts doing such things, utajua tu, due the rate of sleeping outside, pia inazidi, hii rate ya kupotea potea, mtoto analala the whole day, unashindwa, alafu unajua ni chali, haezi open up kwako, haezi kukuambia mamu, mimi nisha gundua hii kitu na nitamu na nataka kuikula. So, you just create an environment where mko tu sawa, aende, asiende, wacheni nipike. Acha niweke music, nimeongea sana. Mpaka mmeboeka. Mnataka ngoma gani? Ngoma wake. Mnataka ngoma gani? Mniambie. Atianguka naye. Reggae. Siongei na bamba. Tusikize music kwanza. Anataka kupika. I want to cook. So, guys,
Wamama wako na teenagers, it is high time you take it easy. It is never that serious. It is never that serious. Eh, mwibudangu alikuwa ananiona wo. Utafikiri ni mwisho ya maisha? Yawa. Na bado niko. Sasa ni watu. Sio kila mtoi ushikwa na hizo maugonjwa mtu fikiria. Mtoto atashikwa na kaswende, atashikwa na ukimwi, sijui nini nini nini. You just pray for them. Hmm? Uenda akaponea, you never know. The pride, thank you. Uenda anguka naye. Mnataka anguka naye. Uenda mtoto mtoi akaponea hizo maajabu. So anyway, kuna stories za maajabu maajabu nimesoma hapo online. Mimi ile kitu nitambia Nyaboke, the pain of losing mtoto wa 19. Unajua huyu ni mtoi usha bond naye. Ni watu kulea mtoto afike 19 sio rahisi. Hakuna mtu pia anaweza chukia mtoi wake at that age. Hakuna. Hakuna. So it is very very sad. We lose teenagers because most of them cannot keep up with the rules that the parents want. Alafu kuna wale pia ukasirika haraka. They do things that they should not do. Mimi siwezi cheka at something like that has happened to somebody. But let us create awareness. I believe most of the people here are my age mates. Na wako na watoto. Kweni lenient. Kweni watu patient, wacheni kupiga watu hii. Teenagers ni watu, wakikushinda, wachana nao. Dunia itawafundisha. Hata mimi dunia imenifundisha mambo mingi sana. Mtu hii akikushinda, wachana naye. Dunia itamfundisha, lazima. Atapata mimba, apate kaswende, apate ukimi, apate this, ashindwe na dunia, arudi kwako akwambie mama, nisamehe. Nimetembea katika hii dunia, kona zote, na sijapata mama kama wewe, nimerudi nyumbani. I swear, they will come back. And they will come back on their knees. Just let them go and do whatever they are doing. Hata kama utakuwa mshosho at early age. Wacha zai huyo mtoto yake. Atalea. Atalea. Hmm? Sasa nimeshindwa hata kuweka music. Naongea too much. I'm talking too much. Nimesahau ketchup. Yawa. Si mngenikumbusha. Ketchup. I order. Mimi sijui kuoda hizo vitu. Wacha niweke music.
So thank you so much, guys, for viewing this video. Thank you for watching to the end. Make sure you like, share, comment, subscribe, and put on the notification bell so that you're not failing time I post a new video. Thank you so much, and I'm going to see you on my next video. Goodbye.